Kunradhi ni refa huyo Jani Sikazwe, refa kutoka Zambia, ambayo kulikuwa na hali ya hatihati manake mchuano wa ufunguzi wa Tunisia ingana kwamba aliwapokonya tonge mdomoni. Kwa hivyo tumjue kwa kina huyu refa Jani Sikazwe ni nani. Manake mengi yamezungumzwa kuhusiana na huyu bwana aswa baada ya hali ya hatihati katika mchuano huo wa kombe la barani kati ya Tunisia, ambapo Tunisia walihisi kama wamepokonywa. Mchuano ukatamatishwa dakika kwanza, ilikuwa nafikiri dakika 85, kisha dakika 89 hakuna muda wa nyongeza na shirikisho la soka Tunisia wamepeleka malalamishi yao kwa shirikisho la soka barani Afrika kuhusiana na huyu bwana Jani Sikazwe. Kwa hivyo tumuangalie kwa kina huyu Jani Sikazwe ni nani. Sasa tuende katika ukurasa wa kwanza, tumjue kwa kina Jani Sikazwe ni nani. Adam alizaliwa tarehe 26 mwezi Mei mwaka 1979, ni refa kutoka Zambia. Alizaliwa eneo la Kapiri Mposhi kule Lusaka, Zambia. Na huyu bwana ni mwalimu. Jani Sikazwe ni mwalimu. Alikuwa refa wa FIFA, hadhi ya FIFA, maana ukiangalia kuna nembo hii FIFA. Kwa hivyo marefa ambao wanavaa nembo hiyo ni shatusha kwamba ni wako katika viwango vya juu zaidi duniani. Kwa hivyo alitoa hadhi hiyo mwaka 2007. Nyota yake ilizidi kung'aa mnamo mwaka 2015 alikuwa katika dimba la AFCON. Kama hili dimba linaendelea kule Cameroon. Kisha pia alishiriki katika kombe la klabu bingwa duniani mwaka 2016. Mwaka 2017 alikuwa katika finali za AFCON pia, ambapo alichezea mchuano huo kati ya Cameroon na Misri. Na pia alishiriki katika kombe la dunia kule Urusi mwaka 2018 katika mchuano wa Ubelgiji na Panama, kisha Japan na Poland. Alipigwa marufuku huyu bwana Jani Sikazwe, alipigwa marufuku na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa nini? Kwa sababu ya tuhuma za ilikuwa ni mchuano huu, ilikuwa mwaka 2018, mchuano kati ya Esperance ya Tunisia na Primeiro Agosto do Angola. Kakuwa na madai kwamba kulikuwa na ufisadi hapa na pale katika mchuano huo, kwa hivyo akapigwa marufuku. Kwa hivyo alipigwa marufuku kwa nini? Kwa sababu ya madai haya ya ufisadi katika mchuano huo. Wajua ufisadi, ama ufisadi bwana, yaweza fanyika mambo tofauti. Kama mchuano huo unazamua kwamba huyu jamaa ameshinda, wacha ni tamatishe mchuano mapema, huo ni ufisadi. Ama uegemee upande fulani, huo ni ufisadi. Alipata fueni kutoka kwa adhabu hiyo mwaka 2019, ambapo FIFA wakasema kama hakukuwa na ushahidi wote wa kutosha kwa madai haya kumwadhibu Jani Sikazwe. Kwa hivyo ndio refa ambaye yupo kwa vinywa vya wengi katika dimba hili la AFCON, aswa baada ya hivi majuzi kutamatisha mchuano wa Tunisia mapema sana, dakika 85 kisha dakika ya 89. Nafikiri tumefunga kazi ya Jani Sikazwe. Tuendelee mbele, ambapo Rogers Kiprop, Joseph Kiaka, Nancy Chelangat na Karen Chepngetich